Akitaja kuwa hata kama itakuwa duka la mitumba kwako itakuwa sawa kwa sababu hiyo ni moja ya biashara aliyozoea tangu ujanani. Lakini pia akiwa na uwezo basi anaweza kumfungulia duka kubwa lolote ili aweze kufanya kazi ikiwa amepumzika bila ya mikiki yeyote ile. Akiongea na waandishi wa habari baba huyo amesema kuwa Diamond asifikirie kumnunulia gari kwa sababu gari hana uwezo nalo hata kidogo. Baba Diamond alisisitiza kuwa ni kwa sababu gari inahitaji sana pesa kwa ajili ya kununua spare parts zinapoharibika, lakini akimpa mtaji wa kufanya kitu gari atakuja kununua hata baadaye akishauza mazao yake shambani. Baba Diamond anasema kuwa asimpe gari kwa sababu atashindwa kuhudumia, itamshinda na ataliweka uani na mwishowe ataja kuuliza kwa bei rahisi. Wadau wapenzi nao hawakuwa mbali, walitoa maoni yao kwa comment za mashabiki mbalimbali wanamsapoti na support 20. Wa kwanza alisema tumeambiwa tuwafanyie kitu wazee. Tumeambiwa tuwafanyie kitu wazee chenye manufaa wakiwa bado wako hai. Huko ndio kumstili mzee wako. Sio unangoja amekufa ndio unagharamika mapesa kibao, unataka kufanya harusi hapo sio kama unamstili bali unajipalilia moto kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diamond, ujumbe umepewa, kazi ni kwako. Mwingine ali comment naye akasema hata wewe unaweza, hebu mtie aibu basi. Okay, isijamwelewa kidogo. Mwingine ali comment usikute sio mwanae. Hilo domo katoa wapi? Eti bla Diamond Platinum. Huyu kidogo ali comment kitu ambacho nini? Okay, mwingine naye ali comment mimi naona haina haja ya kumsamehe. Ile fundisho kwake na baba mwingine. Okay, comment nyingine nazo huyu naye ali comment. Sijasema hamsaidii ila hata akimsamehe tu pia ni msaada mkubwa. Diamond, ujumbe umefika kwako. Okay, mwingine naye amecomment hili ndilo nasema kila siku. Mama Dangote, Esma wanapeleka hela za matumizi, wameshasema zaidi ya mara 100. Na pia Diamond alisema kwenye interview kuwa anaongea na baba yake. Huyu naye alicomment kwa staili kama hiyo, anasema kwa alishamsamehe na anapeleka matumizi. Okay, mwingine naye amecomment anasema kwa ajili ya tabia ndio mtelekeze mtoto kisa kosa. Mama asee na wasiwasi na wewe. Huyo alikomenti kidogo naye akakomenti kama unavyosikia. Mwingine alikuja akakomenti huyo mzee alimkataa Diamond, aliandika DM ya kifupi cha Diamond na kumtelekeza pia. Okay, mwingine naye alikomenti mwangalie, ipo siku utabaki unasema kwamba eti baba alikuwepo ningefanya kitu fulani na wakati hayupo kwa sasa wewe mhudumie. Huyo naye mshabiki alikomenti kwa staili ya kuwa anamsaidia Diamond amsaidie baba yake. Mwingine naye akakomenti kumleta tu duniani ni kazi dali. Akiwa namaanisha Diamond, wajibika, huyo ni mzazi wako, tena kulikuwa hakuna haja ya kujua hata sisi kama mzee anaomba mtaji. Huwa alimshauri Diamond kuwa kabla sijaomba mzee anaomba mtaji wakati inatakiwa hamsaidii mapema. Okay, mwingine naye huyu anacomment kwa sisi kwa majina kutokana na mambo kama fulani, lakini kasoma tu comment zao. Mwingine anasema baba ni baba, tautaufa nyenje, siwezi kubadilika, atabakia kuwa mzazi tu, msaidie, ni mzazi wako tu. Mungu ndo mwenye kumusiagalie. Okay, huyu kidogo ameandika kitu kimoja vizuri. Okay, mwingine ni comment apambane na hali yake tu, hakuna namna. Unaona mshauri Diamond kuwa babake amwache aende, kwa maana hali yake. Mwingine alikomenti kwa simu, ana acha kuongea ujinga. Huyu kidogo nasijamuelewa. Okay, mwingine binadamu tuna usahaulifu, mbona tunamkosea mangapi? Mungu anatusamehe. Huyo domo ni nani asiweza kuwa na huruma na mzazi wake? Maana hata akikataa ndo kashakuwa baba yake. Huyo anatoa ushauri Diamond, ndio umefika wale ni kufanya kazi. Mwingine utasaidiwa baba, usijali, ukamtia mama baba Diamond kwa kazi, kusaidiwa akae na atulia, atasaidiwa. Okay, mwingine sasa kama hamtambui huyu kama baba yake, aache kutumia jina la baba yake la Abdul na kingine. Wanawake mnakosea, usikute akutelekeza, sema kwa kuwa alivunja mahusiano na mama mtoto akiwa bado anampenda mzee, akaona ampe sumu mtoto. Okay, nadhani ndio umefika. Basi Diamond ndio akatoa. Okay, amsamehe nini, kwa kosa gani? Au kwa kuwa ni tajiri ndio baba yake amuombe msamaha? Wangapi wamelelewa na mtu mmoja na baadaye kukuwa amewatunza wote? Mama dai ushauri mwanao ampatie mzazi mwenzio mtaji, huyo ni mtoto wenu wote, si vizuri mwenzio anavyohangaika. Zao shauri umefika, atakusikia na atafanya kazi. Okay, huyu ni mtoto wenu. Yote haya yanatokana na hawa mama zetu kupandikiza sumu kwa watoto juu ya baba zao. Wanasema kuwa uyaone sasa, nimeona. Ndio maana anasema hivi, ushauri kwa wanaume wenzangu, tujitahidi sana unapotoa hela ya kuwa mlia watoto wako nguo au chochote, hakikisha na wao wanaona kitendo cha kumpa mama yao chumbani, halafu kesho yeye ndio anaenda kununulia hata
anapopanda sumu ya kusema baba yenu hawajali, wanaamini kingine mtoto anakosea mama, lakini anasema mle anasemelea kwako ili wewe ndio umpige na kuzidi kutengeneza chuki dhidi ya mtoto wetu. Okay, mwingine anasema kweli baba, lakini hawa wake zetu nao si waise, wao ndio chanzo cha watoto kutopenda baba zao. Okay, mwingine anasema kwa sisi tunamkosea Mungu mara ngapi anatusamehe ili kuona kama tujirekebishe. Sasa yeye anashindwaje hata yeye akumbuke, ataulizwa juu ya kutokusamehe, kuna maisha baada ya kufa, nafsi zitaulizwa, nyie mnaojaza ujinga sijui hukumu yake mtasaidia. Okay, mwingine anashauri kwa kuwa bro ulichoandika ni kweli tupo. Okay, huyu mtu anamwambia okay, mwingine kiburi ni sifa ya Mwenyezi Mungu ikiwemo na hasira. Sasa wewe inavyojiinua na kiburi na hasira si sifa yako, vituko unalofanyiwa na wanawake zako ndo pengine na mama yako alimkera baba yako, ila sisi wanawake huwa tunawahi kuona matatizo ya wanaume, tunaweka mfukoni ya kwetu. Okay, wewe kwa ushauri mwingine.